Io andiamo a te. Tumekula lunch, tumechoma nyama kidogo. Na bado tunaendelea hapa tu mpaka jioni mpaka hakuna mtu amefukuzwa ofisi ya gavana. Tunafukuzwa tunaendelea mpaka hapo. Hapa 24 hours tukiendelea. Kwa hivyo tu acha tumkaribishe gavana direct. Tuendelee na ile program tulikuwa nayo. Lakini kila mtu ameshiba. Kabisa kabisa. Wewe endelea kipindi kingine. Wacha ni kwanza nichukue nafasi hii. Nashukuru kwa gavana kwa kutusupport katika hii tournament yetu wa Nyama Royal Charity Cup, which tumemwalika rasmi kesho, I mean on Sunday for final, na amesha kubali, amesema ataacha shughuli zake zile anazo na atakuja kusupport, na hivi ndivyo mapolitician wanatakiwa wawe kusupport vijana. Kwa hivyo tunakusupport pia kwa kazi ambayo wanafanya, na hata ukiwa na kazi nyingine tutaka kusupport, tutakuja kusupport. Hiyo kiwanja unafungua, tutakuja kusupport. Kwanza tunasema tunashiti ni shiti kwa ndugu zetu hapa na kutu na patimoda tunaona tinyanyi tunaenda mzuri kwa sababu hii event ni yao tutaki kudabia, mimi napenda support yangu towards the motivation ya vijana mtaani kule tuendelee grow. Tunasema hii partnership yetu itaendelea kuwa kubwa. Tutaangalia mambo ya kufungua sports academy Nairobi kuanzia kwa level chini kuja mpaka juu. Kwa hivyo ile support mimi nimesema na hisi ya serikali kwa private event ni kitu hapa mimi naongeza karibu karibu hivi tutaongea so it was the event ya Sunday, final ya Sunday. Mwache morale kwa vijana. Leta mbe. Kwa hivyo gavana amewapatia mita moja na ya kutoa pia. I propose a toast to the Sonko Wanyama Mariga tournament and the finals of Sunday. Cheers. And the partnership for the partnership of Sonko Mariga. Cheers to it. Cheers everyone. Cheers. Cheers. Você não sabe o que é isso? Não,